Na mtazamaji, karibu katika makala ya hii leo nyanjani, na leo hii tumekita kambi katika eneo la Kizurini. Hii ni eneo bunge la Kaloleni. Na swala zima ambalo tunataka kulizungumzia hii leo ni kuhusiana na vuguvugu la Mombasa Republican Council, vuguvugu ambalo liliweza kuangaziwa sana hapo miaka ya nyuma. Na tunataka kuelewa baadhi ya masuala ambayo yanahusiana na kundi hili na filosofia yake ni ipi, hususan wakati huu ambapo taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na hii leo kuweza kutathmini hoja hii na kuweza kuzungumzia kwa kina swala hili ninaye Richard Lewa, ambaye ni naibu msemaji wa kundi la MRC. Karibu sana bwana Richard kwa mazungumzo ya leo. Asante bwana. Je, bwana Richard, vuguvugu la MRC ni vuguvugu la kivita ama filosofia zenu ni zipi, na ni masuala yapi ambayo mmekuwa mkiyapigania miaka hii yote? MRC, watu wanavyoelewa wanaelewa makosa. MRC haikuja kivita, bali ilikuja kwa njia ya amani tu. Maana nakumbuka mara kwanza kabisa tunaanzisha kundi la MRC, ilibidi tumwandikie barua aliyekuwa rais wakati huo, Mheshimiwa Mwai Kibaki, na tukataka kwamba tuzungumze kuhusu masuala fulani ambayo yalikuwa yana utata hapa pwani, na ingelikuwa kulikuwa ni la kivita, basi hawangejihusisha na kuandika mabarua kama hivyo kwa viongozi. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba ni kwa, lakini MRC si kundi la kivita, bali ni kundi ambalo linataka haki za wapwani ziangaziwe na ziwe zinaweza kutatulika kwa njia ya amani. Ni masuala yapi haya hasa ambayo yamekuwa kiwakera miaka yote na kwa sasa mnataka kuyaleta ili yaweze kuzungumziwa na kuweza kuunda agenda katika taifa la Kenya? Kuna masuala mengi tu ambayo ambayo tuliyaona, ama dhulma nyingi ambazo tuliziona kabla serikali za nyuma, ya kwamba nikuwa, lakini kama pengine tuseme mambo ya mashamba, kuna dhulma nyingi ambazo ziko mashamba, kazi, yani ajira, mashamba na mambo kama ya maendeleo vile yalivyo. Naweza kusema kwamba kwa, lakini tuliona kwamba kwa, lakini tumenyanyaswa muda mrefu, ama tunanyanyaswa, ndio sababu tukaona kwamba hapa labda kuna kitu fulani ambacho kinawacha mpaka sisi tunanyanyaswa namna hii, ama tunadhulumiwa kitu kama hicho. Tulipoangalia tukajua kwamba kwa, lakini sisi ni watoto wa kambo. Naona tumezaliwa kweli, tumelelewa na baba wa kambo, na tulipofanya upekuzi wakina ndio tukaona kwamba ni kwa, lakini kuna mikataba ambayo iliwekwa hapo. Maana siku hizi kusema kweli mitandao imeleta mambo mengi ambayo yani ya ajabu. Tulipoingia ndani ndio tukaona kwamba kuna mikataba ambayo ilikuwako kutoka zamani, kutoka 1661, ambayo iliwekwa na mababu zetu na marabu. Inaona sasa hiyo mikataba iliendelea mpaka ikafika 18 yote kuna mikataba hapo. Tulipoiangalia tukajua kwamba kwa, lakini basi mahali ambapo kuna mkataba ni lazima kuwe kuna jambo ambalo lazima tunaweza kulitoa ama tukaliulizia. Ndio tukachukua hatua ya kwamba kwa, lakini wacha tuambie serikali kwamba tunataka kuzungumza nao kuhusu mambo kama haya. Kwa hivyo sio sisi wenyewe kwamba tulijitolea tu kwamba, ama grupu la MRC kujitolea na kusema kwamba sisi ni tunataka kuzungumza na serikali ama kitu kama hicho, bali tuliona kwamba kuna mkataba pale, na mahali ambapo kuna mkataba, kawaida mkataba haufi ama hauishi, mkataba uko pale mpaka uondolewe tena kulingana na ile mikataba ambayo iko huko, ilienda mpaka mwishowe ukatokea 1963. Kwa hivyo mkataba huu wa 1963 ndio ambao hivi sasa tunasema kwamba inapasa kwamba watu wazungumzie, lakini hatuwezi kuzungumzia kwenye msitu. Lazima tuzungumzie mahali ambapo inapasa kwamba tuzungumzie, ndio sababu tukaandika mabarua hivyo. Kulikuwa na tetesi katika uchaguzi mkuu uliopita kuwa mlikuwa mnaeleza wafuasi wenu wasijihusishe katika masuala ya kupiga kura. Wakati huu tunaona mmekuja pamoja na tume ya uchaguzi nchini IBC. Ikawa vipi leo hii mko katika mkutano mmoja na IBC? Mahali ambapo nataka kukurekebisha ni kwamba hatujitokezi hivi, hatukujitokeza kwa sababu tunataka watu wapige kura. Hilo ni jambo ambalo hatujalizungumzia. Na yule ambaye amezungumza, ijapokuwa kuna gazeti lingine juzi ambalo lilizungumza kwamba MRC ambao ni la Kilifinan. Kitu kama hicho, Kilifinan, si ndio? Kilifian. Yeah, hiyo
gazeti hilo lilizungumza kwamba MRC wamesema kwamba watu wajitokeze kwa wingi wachukue kura na wapige kura. Kusema kweli hatujatamka kitu kama hicho. Isipokuwa sisi tunasema kwamba umuhimu wa kuchukua kura pia unaweza kufaidisha wewe keshoni. Haimaanishi kwamba usipo ukichukua kura utakwenda ni lazima uende ukapige kura pale ama ukampigie fulani kura. Unaweza kuchukua ukaweka kwa manufaiko yako ya baadaye. Naona hatusemi kwamba tuchukue kwa sababu tuwapigie kura wale ambao wako hapo ama ambao watasimama 2017. Kwa wengine bwana Richard, litaonekana kuwa ni swala la utata. Kwa mkono mmoja mnasema kuwa watu wajitokeze kujiandikisha, na kwa mkono mwingine mnasema kuwa hamuwaelezi wapige kura. Kuna utata katika swala hilo, sio? Nataka watuelewe ni kwamba sisi kuambia kwamba nko, lakini kuna ni sawasawa na mtu kuchukua kitambulisho. Haimaanishi kwamba unapochukua kitambulisho leo basi ni lazima uende kaajiriwe. Nataka watu waelewe. Ninaposema kwamba nko, lakini hapa pale kumeambiwa kwamba watoto ama watu wajitokeze kwa wingi wachukue vitambulisho. Haimaanishi kwamba wanaambiwa kwa sababu ya kuajiriwa. Kuna njia nyingi ama kuna mambo mengi ambayo inawacha mpaka mtu anachukua kitambulisho. Kwa hivyo kuchukua kura nao pia tunasema kwamba watu wajitokeze. Wachukue wapwani, wajitokeze wachukue kura. Sasa wewe mwenyewe umejiandikisha kupiga kura, na je unapanga kushiriki katika uchaguzi huu wa mwaka ujao? Ni siri yangu. Kwanza mimi mwenyewe nina haki ya kuchukua kura na ninaweza kwenda kuchukua kura, na ni hivi dakika hii ninajitayarisha kwamba nitakwenda kuchukua kura. Lakini kupiga kura nitasema kwamba ni haki yangu ama ni mimi mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakujenlazimisha kwamba lazima ukapige kura. Na hata nisipokwenda piga hakuna mtu atasema kwa nini hukupiga, lakini nikiwa ninacho kipande najua kitakuja nisaidia mahali pengine. Yes. Ni muda mrefu sana hatujasikia kundi la MRC likizungumza, lakini sasa tunawasikia katika uchaguzi huu. Je, ni agenda fulani ambayo mnayo wakati huu? Wengine wanaweza kusema kuwa kuna mambo ambayo mmepanga ama kuna viongozi ambao mnapanga kuingiza katika serikali. Wasituelewe makosa viongozi kama viongozi wa MRC wakisitusema kwamba chukueni kura kwa wingi. Wasituelewe kwamba pengine sisi tumewageuka ama tumekuwa kinyume kwamba nko, lakini manake wengi watasema kwamba wale wamehongwa. Wale hata si mambo ya kuhongana, lakini tukitaka amani, tukitaka ile amani ije ama uhaki uwe unaweza kunini, tunaweza kupata, tuchukue kura kwa wingi watu wa pwani. Na tunajua ni kwa sababu gani tunawaambia kwamba nko, lakini tuchukue kura kwa wingi. Mambo ya kupiga, we mwenyewe ukisema kwamba utapiga lakini kura uko nayo, sisi tunaridhika. Sisi wa MRC wanasema kwamba chukueni kura kwa wingi. Utajua wewe mwenyewe vile utakavyofanya, lakini chukua iweke ukae nayo. IBC inataka watu wachukue kura kwa wingi, si ndio? Haijaniambiwa kwamba nko, lakini watu wa IBC kwamba watu wa nini wapige kura. Hatukuja hapa kwa sababu ya kupiga kusema kwamba tunataka watu wapige kura. Tumekuja hapa, IBC imetuambia kwamba tuje hapa tuambie vijana wachukue kura kwa wingi. Mlijulikana zaidi na kauli mbiu ya pwani si Kenya. Siji kama ni kauli ambayo bado mnazidi kuishikilia. Na tutaendelea nayo hiyo kwamba pwani si Kenya, kwa sababu sio sisi ambao tunasema kwamba pwani si Kenya. Na si kwamba MRC ndo anasema pwani si Kenya, bali mkataba uko pale ndio ambao unawacha mpaka tunataka kuzungumzia ule. Ikiwa sisi tunajua kwamba pwani si Kenya, je, serikali inajuaje? Tufanyeje ama tujaribu kurekebisha hili jambo? Liwezekana kwamba pwani si Kenya lakini ikakosa kujitenga na Kenya kwa sababu ya mazungumzo, kwamba kwa lakini wao nao pia serikali imezungumza kwamba haya yote tunaona kwamba kwa lakini hayawezekani. Lakini waonaje tukafanya hivi, tujaribu kufanya hivi kusudi tuwe tunaweza, maana tumechanganyikana. Ukweli ni kwamba tumechanganyikana na watu wa kule wenzetu wa Kenya ama watu wa bara. Tuko hapa na tumeoana, tumefanya mambo mengi, na hatuwezi kusema kwamba kwa lakini huyu hafai hapa na huyu hafai hapa. Hapana, si lengo letu, lakini ni ile haki iwe inaweza kutendeka, lakini itatendeka kupitia mazungumzo. Lakini kama hutaki mazungumzo, basi ile amani ama ile nini ile yale vile tunavyofikiria vitatendeka kivipi ama vitatekelezwa vipi? Ni serikali ikubali kwamba kwa lakini wazungumze na nini na MRC kusudi mambo kama haya yaende kwa amani. Si lazima, hatujasema kwamba ni lazima kutengana, bali kwa njia ambayo yeye inastahili. Ikiwa imefikia kiwango cha kutengana, hata watu wanaoana, wewe na mkeo mkioana, mnaandikishiana mkataba, lakini mkataba ule ukiisha mna haki ya kuvunja. Mke akisema kwamba mimi nataka mkataba huu uishe, ama wewe ukisema nataka mkataba huu uishe, unaruhusiwa.
Je, kuna baadhi ya viongozi ambao mnafanya kazi pamoja, labda magavana, maseneta, wabunge, na zungumzia kuhusiana na usalama wenu, mnajihisi mko salama? Mimi nitasema kwamba tunalindwa na Mungu. Na kwa sababu sheria iko pale kwamba nko, lakini inaweza kutusimamia watu kama sisi, basi nitasema kwamba Mungu mwenyewe ndio anatulinda. Lakini hatutasema kwamba tunalindwa na serikali ama tunalindwa tuna ma security wa kutulinda. No. Na kuhusu ma viongozi wa hapa pwani, nitasema kwamba nko, lakini viongozi kutoka awali, kutoka miaka enda miaka rudi, wao ni watu ambao atakayechaguliwa kuingia pale anaangalia tumbo lake. Na hao tutasema kwamba mimi, ijapokuwa MRC inapigania mambo kama haya, lakini bila kuficha ni kwamba wakati ikifikia kiwango cha kuwa hivi sasa uongozi wacha uingie ama pwani imejitenga, mtu wa kwanza atakayekuja simama kwa sababu ya siasa ama mambo ya uongozi ni hao hao viongozi ambao hivi sasa wanajifanya kwamba hawataki kuingiliana na mambo ya MRC. Mimi sipigania shamba la babangu. Tunapigania nchi ya watu wote wa pwani. Lakini wapo viongozi hao ambao mnafanya kazi? Hatuna viongozi. Hawataki kutusaidia ama hawataki kuja na kutengeneza kazi hizi pamoja, ijapokuwa ni la watu wa pwani. Lakini sisi tunawaambia kwamba hatujawakataa, hatujawatenga, tunawakaribisha wakati wote tufanye kazi sote pamoja. Je, mstakabali wa vuguvugu la MRC ni upi, na ikiwa yale masuala ambayo mnayasukuma ama mnayapatia kipaumbele hayatatimia, tutarajie nini? Mimi ninaamini kwamba nko, lakini hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwanza. Kwa sababu, bila kuficha, ukweli ni kwamba MRC inafata mambo yake sheria na inayafata kisheria kule vile gana vile vilivyo. Tuna kesi zetu ziko mahakamani, ni sheria yote hiyo tunafata. Kutoka tuanze haya mambo, MRC imefata sheria mpaka hivi sasa, isipokuwa serikali ndio ambayo inajaribu kutukoroga na kuvunja ile sheria ambayo yuko pale. Wao wanavunja sheria, lakini sisi tunafata sheria. Maanake hatufanyi mambo ya uhalifu. Tuko wazi na tunawaambia vijana kwamba ni lazima tufate sheria, na naamini kwamba siku moja, kwa sababu sheria ipo, jambo kama hili litaenda na hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Mimi kwanza nitasema kwamba mkutano huu hata pia hungeniona wala hatungekuja, IBC imetualika. Wamesema kwamba tuje tuwasaidie kuambia vijana wachukue kura. Naona. Sasa sisi tunawaambia kwamba ngo, lakini okay, tunashukuru mwaliko wao, na pia tutasema kwamba ngo, lakini sisi hatuko hapa kwa kuwa yani tunasema kwamba tunasukuma ama tutaweka watu wetu 2017 kwa kuwa wapigiwa ama viongozi wetu. Hapana, viongozi sisi hatujaanzia kuwaweka bado. Haijafikia kiwango cha kuwa tuweke watu wetu hapo kwamba wapige kura. Isipokuwa tunawaambia tu vijana kwamba nko, lakini kuchukua kura, wana haki ya kuchukua kura. Wataweka mfukoni, watafanya nini, lakini wana haki ya kuchukua kura. MRC wako pale, hawataki kwamba nko, lakini hawataweka watu wao, bali wao wenyewe, vijana wenyewe wataamua wenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kulazimishwa, ama sisi hatuko hapo kwa mambo ya siasa. Hatuko katika siasa. Mtazamaji, amekuwa ni Richard Leo ambaye ni naibu msemaji wa vuguvugu la Mombasa Republican Council ama ukipenda MRC, akiweza kutuzungumzia hapa, kutuelezea masuala mbalimbali kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa mwaka ujao, ikizingatiwa kuwa hili ni eneo ambalo lilionekana kuwa na wapigaji kura wachache zaidi katika uchaguzi mkuu uliopita. Jina langu ni Francis Ontomwa na haya ni makala ya Leo Nyanjani.